Hello, mambo vipi? I hope wewe ni mzima. Karibu tena katika kipindi cha leo na mtoto wa mwalimu. Ujifunze na kuzidi kuongeza thamani yako, kutengeneza the best vision of yourself. Sasa leo tunakwenda kuongelea issue ya marafiki. Yaani kuna usemi mmoja wazee wa zamani wanasema kwamba tuonyeshe marafiki zako, tukwambie tabia yako. Hii inadhihirisha wazi kumbe wale watu ambao wamekuzunguka kama marafiki wana nafasi kubwa sana ya kubeba nafasi yako. Yaani tunaweza kukudefine wewe kupitia wao. Sasa leo tunaenda kujifunza tu ni jinsi gani unaweza kupata marafiki wa kweli. Je, marafiki wa kweli wana sifa zipi? Nisikilize mpaka mwisho. Nimekuandalia sifa 9 za msingi ambazo kuzitambua hizi au ukiziona hizi kwa rafiki yako, jua kweli huyo ni rafiki yako wa kweli. Sifa ya kwanza ni kwamba they celebrate your winnings. Yaani marafiki wa kweli huwa wana nafasi, huwa wanapata muda wa kuweza kushangilia pamoja na wewe wakati wa ushindi wako. Yaani kuna wale watu ambao au kuna marafiki ambao wanaanza kuwa karibu yako, lakini pale tu unapoonekana umepata mafanikio, pale tu unapoonekana umepata ushindi, kuna watu wanapata kinyongo, kuna watu wanashindwa kupata amani kabisa kipindi hicho. Hao sio marafiki wa kweli, au huyo anakuwa sio rafiki wa kweli. Lakini sifa ya pili ya rafiki bora, they remember small things about you. Umeshawahi kuwa na rafiki ambaye kuna wakati fulani mkiwa mmekaa pamoja anakumbushia vitu fulani ambavyo mmeshafanya pamoja nyakati za zamani sana, vitu vidogo vidogo ambavyo kwa namna nyingine au namna moja au nyingine mnapata furaha au mnaweza kushangilia kwa pamoja kwa wakati huo. Huyo ni mmoja kati ya rafiki ambaye anapata nafasi ya kukumbuka vitu vyako vidogo vidogo, ni jinsi gani amekuweka moyoni mwake. Kwa hiyo inaashiria pia ni sifa moja ya rafiki ambaye ni bora. Lakini sifa ya tatu ya rafiki bora, they respect your boundaries. Kila binadamu anakuwa na mipaka yake, yaani anaheshimu mipaka yako. Kuna nyakati anajua kabisa nikikutendea hivi utaumia, nikikutendea hivi utafurahi. Kwa anakuwa anaishi mule mule kwenye right track, anakuwa anapita mule mule kwenye njia ambayo hawezi kukukwaza bali mnazidi kuendana. Lakini sifa ya 4 na ya msingi ya kujua rafiki bora kwamba you feel energized after seeing them. Unapata nguvu. Kuna yule rafiki ambaye ukionana naye tu unajisikia kama vile mmeshamaliza dunia, mnaweza kufanya kitu chochote maybe cha kijinga, kitu cha maana, lakini unakuwa na nguvu fulani tofauti, yani una furaha ambayo si ya kifani. Huyo ni moja ya rafiki au ni moja ya sifa ambayo ni rafiki bora sana na usimwache, unaweza mkaendelea mkafika mbali zaidi. Lakini sifa ya 5 ni kwamba they listen without being defensive. Yaani kuna yule rafiki ambaye ukiona jambo lako unataka kumpelekea, unataka kuintroduce kwake, cha kwanza analisikiliza kwa makini kabla ya kuanza kukupinga. Yaani ni moja ya rafiki ambaye ni bora sana kwa sababu anakupa nafasi kwanza uweze kujiexpress na anafikiria jambo ambalo unamwambia. Ile consistency na ule muda ambao anakupatia ni tosha kabisa kuashiria kwamba anakujali. Kwa namna moja au nyingine ni rafiki bora, unaweza kuendelea naye. Lakini vile vile sifa ya 6, they allow you to be full of yourself. Yaani kuna namna zile privacy za kwako anaweza kuziona. Kuna ule umimi au binafsi ambao kila binadamu huwa anahitaji kuwa nao. Kuna nyakati ambazo unahitaji kuwa peke yako. Mtu ambaye ana respect na kukupa heshima nyakati kama hizo ni rafiki mzuri sana kwa sababu anaelewa nini maana ya binadamu. Lakini vile vile sifa nyingine, they make you feel safe. Kuna nyakati ambazo unaweza kuwa unapitia changamoto fulani au nyakati ambazo ni ngumu kimaisha, in short. Sasa kuna yule rafiki ambaye tupo naye karibu, ukiwa naye tu licha matatizo ambayo unayapitia unajiona kama vile uko salama. Huyu ni mmoja wa rafiki bora sana kwa sababu anaweza kukupitisha katika nyakati ngumu na maisha mengine yakaendelea. Sifa ya 8 na ya msingi kwamba they don't have to watch what you say. Yaani hawaangalii mara mbili mbili umesema nini. Umeshawahi kuwa na rafiki ambaye ukiintroduce tu jambo fulani kwake, kabla ya kuleta vipingamizi, kabla ya kufanya kitu chochote, ana support kwanza, yani hapati nafasi ya kuweza kujiuliza sana maswali bali anakupa muda na anakupa nafasi ya kuweza kulifanya jambo lenu. Lakini sifa ya mwisho na ya msingi, they support your goals. Yani unakuwa na rafiki ambaye ukimuelezea mipango yako ya kimaisha, ukimuelezea vitu vyako ambavyo unapanga kufikia siku moja, ni yule rafiki ambaye anakusupport sana na anakupa moyo sana katika nyakati ngumu na anakuweza kutoa hata hela yake au kitu chochote chake cha thamani ili kukusaidia uweze kufika mbali. Sasa hizo ni sifa tu 9 za marafiki. Kwa hiyo kama una rafiki yako leo, jaribu kuchunguza kati ya sifa hizi 9. Je, ni kweli anazo au unaambatana na jambazi, si rafiki wa kweli? Kwa hiyo jaribu sana kuchunguza marafiki zako ili kuweza kufika sehemu fulani katika maisha, kwa sababu tuonyeshe marafiki zako, tukwambie tabia yako. Chao.